Ni musemanio wa Nairobi ruvunga rwagitiri wavisisi wadhani wa matura vamwe na thirikari ya kaunti ya Embu wa kwaririria mitaratara iria kurigiriria wendi wa njovi itambitikire ni thirikari na gutigirira mawatho maria marigicirite wendi na unyi wa njovi mararumirirwa na urikiru akiaria vando riva Nairobi munegete bwa Ibrahim Gichovi orotani makunyitanira na thirikari vaikorwa na njovi itambega huku makiria ruvunga rwa kuthurima wagiririku wa indo ni ruo rwa KEBS na rurero na kanda utavani mathomo kwa Enemba na India Airavu ni huku mavotithia kumanya njovi ili ravura na nasione thirikari. Watu ni adwa KEBS wanandua na kanda ni makura makionekana huku kila pahali tu kukore riva tuwa indi chiko lila njovi ya shukiwa atiti mbega ndio ni wandosi maroneka teru mwishema ni wamuze matina uka nene marga walikula mwakita mwishema ni oyu wanao mafundithi yandu ura kukura wago kithi na mbele mwenari wake Francis Duega minister wa wonjori ya thirikari ya kaunti ya Embu orta siya nasi ya ukuwa miyake tandatu nira kure kionana na mando manjovi na njira itiganete undo ugete ila vika dhuru magwa wa meritha tu na kufingarika kure kiuna mawadhoma wendi ya wanjovi statistiki ya umakuma na kanda siana nyingi ina miaka tanda tu ni mavatete kutuweka maki expose wa kwe pombe kwa hivyo zitu lagwa tulia county government udoni tuwasha na vinya nyingi muno niko tuvote kuhuva jukumu ili agirire dhinwa program sieto siya Department of Trade tukisirikiana na other Department of Agriculture, Department of Social Services na Gender na Department of Education niko tuweze na health, even health. Kuna yuguo eneravu mavoya thirikari kumagitira kumana na mavitha voridhi arimara masuku makumavaka kia vinya makiuga undosio ni uradhu kangia biashara siyao ando ni makureto mage kumbrini muno ni kuhara aswa kana kuzumbura ni voridhi magita guampia itai na njirelea ya girire na undosio ni tuetekania county commissioner na police county commander ni mauga undosio noko zira kabisa na polisi matia kuthi mageta ya hongo kana kwetia mbia kwa ndwa irabu kira na kira ni akunga dhanere na mavitha ungumani ya kaunti komisina Jacobur adhudhuria ni mavingiti irabu makiria mekumisi ya mavitha vorithi uko kiuria ene irabu kuthondeka mungano uleka mavisa kama gambo mwe rithia ivoto sio siya tui kasi ya kukanyarirua tuko na amri kutoka serikali kwamba ofisa yoyote ya utawala ama ofisa ya polisi ama ofisa yoyote ambaye anahusishwa kwa biashara, I mean enforcement, amri ya serikali imetoka kwamba hatutakuwa na biashara kwa biashara ya pombe ama ma restaurants na bars. Vandure Vakameme TV ni kaunti ya Embu ni Bita Dennis Fundi.